akamatwa na makachero wa DCI. Uliona Yesu akiwa na bibi. Wafuasi wa Yesu wa Togaleni wamebaki kuchanganyikiwa baada ya Yesu wao kukamatwa na makachero wa DCI. Mhubiri huyo wa kujidai kuwa Yesu alijiwasilisha katika kituo cha polisi cha Bugoma na kutupwa kwenye karadinga. Awali, Eliud Wekesa alilia kuwa hana kosa lolote na serikali itakuwa tu inamwonea iwapo itaamua kumkamata. Mhubiri wa kujidai kuwa Yesu Eliud Wekesa, maarufu kama Yesu wa Togaleni, sasa amekamatwa na makachero wa idara ya upelelezi wa jinai DCI. Hili ni kufuatia operesheni kali inayoendeshwa nchini dhidi ya wachungaji feki ambao wanahubiri injili ya kupotosha na kuchochea itikadi kali miongoni mwa waumini wao. Yesu wa Togaleni alijiwasilisha katika kituo cha polisi cha Bugoma kwa siku ya pili mfululizo kama alivyoagizwa na polisi, lakini tofauti na Jumatano akamatwa. Wekesa alikamatwa asubuhi ya Alhamisi 11 Mei mwaka 2023 na kufikishwa mahakama ya Bugoma, lakini haijulikani ni kosa gani atastakiwa nalo.